Rais William Samoei Ruto ametoa habari njema kuelekea kwa Kenya, sasa vijana ambao sasa wataenda kupata kazi katika serikali. Fahamu kwamba kazi mtaani ilikuwa imekuja wakati wa serikali ya Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta. Iliweza kusaidia vijana wengi kuzidi kupata ajira ya haraka sababu walikuwa wanazidi kufanya kazi hizo. Lakini serikali ya Rais Ruto iliweza kutupilia mbali kazi mtaani, na hii ilipelekea vijana wengi kubaki nyumbani kutoweza kupata kazi. Lakini kwa mujibu wa taarifa yake, amesema kwamba kazi mtaani yaenda kurejea, na hii itakuja moja kwa moja kuweza kuhakikisha inasaidia Wakenya ambao hawana kazi waweze kupata nafasi hizo, ndiposa waweze kujiendeleza kimaisha kutokana na gharama juu ya maisha. Fahamu kwamba Rais Ruto habari hii ameitoa, na anasema kwamba kuanzia mwezi unaokuja kazi hiyo itaweza kurejea na kuweza kusaidia vijana wa nchi ya Kenya. Kuzidi kupokea taarifa hii, zidi kusubscribe na kujiunga nasi ndani ya channel hii ya Lema TV.